Jina langu ni Salome Mlay. Nitakusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo, na hapo baadaye nitakusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Nitaanza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele za magazeti ya siku ya leo, nikilianza na gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, ambapo habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Rais Samia ahidi kufanyia kazi maoni mwenge wa uhuru. Asema mbio za mwenge wa uhuru zinaacha alama kila unapopita. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Habari nyingine hapa inasema Mwalimu Nyerere ameacha misingi imara ya utaifa, Dr. Mpango. Ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Watafiti wa kilimo nchini wajikita kilimo cha kulinda mazingira. Habari inapatikana ukurasa wa pili. NIRC yashiriki maonesho ya chakula duniani, ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Taarifa kuhusu risiti za vifo ushirikina ni uzushi, Masejo. Habari inapatikana ukurasa wa nne. Matokeo ya dabi ya Kariakoo, michezo iliyochezwa Oktoba, ni habari inayopatikana ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Hapa naliangazia gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Habari kubwa hapa inasema Dr. Samia awapa wadau madini maswali matatu. Achangia shilingi milioni 50 ujenzi wa shule za hanati. JKCI yaweka kambi Arusha kutibu wagonjwa wa moyo, ni habari nyingine inayopatikana hapa. Marekani yashambulia ngome za IS Syria. Kamala amshinikiza Trump rekodi za afya. Israel yawaua watu 29 Gaza. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Naliangazia gazeti la MBC Media, jicho la jamii kwa Jumanne ya leo. Habari kubwa inasema Rais Samia achambua sekta ya madini. Haya, asema imechangia asilimia 56 ya fedha za kigeni BOT, yatenga trilioni 1 kununua dhahabu kwa wachimbaji wadogo. Sera ya ujamaa na kujitegemea ilivyojenga misingi ya ukusanyaji wa mapato. Habari inapatikana ukurasa wa 9. TK Movement yapiga kishindo Mwanza, wasaidia watu wenye uhitaji na wasiojiweza. Habari inapatikana ukurasa wa 8. CEO NMB awafunda wahitimu form 4 Charlotte Secondary. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Dr. Edward Machage, nuru mpya Tarime vijijini, ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Soya One Limited yaipongeza secretariat nzima ya Femata kwa ushindi mzuri na wa haki na upendo. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5. Soya Limited, jamii na uzalendo kwanza. Ni gazeti la MBC Media hili kwa Jumanne ya leo. Naliangazia gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Usije ukasema huna gazeti jamani. Napita na gazeti lako hapa na habari kubwa inasema msisitizo uchaguzi ni wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji utakaofanyika mwezi ujao nchini. Rais Dr. Samia ahitimisha mbio za mwenge Mwanza. Ulimi unataka kunichonganisha jamani. Rais Dr. Samia ahitimisha mbio za mwenge Mwanza akisisitiza umuhimu wa wananchi kushiriki uchaguzi huo. Asema tusiuchukulie poa. Akiungana na kauli za Watanzania wengine wanaohamasisha jamii kushiriki uchaguzi. Jeshi la kabidhiwa mwenge na bendera ya taifa kuvipandisha mlima Kilimanjaro kuadhimisha miaka 60. Azindua kitabu cha historia ya miaka 60 ya mwenge wa uhuru. Habari inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Naligeukia gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema Rais Samia ataja sifa za Nyerere. Asema alikuwa kiongozi mwenye macho aliye
lijenga taifa la makabila 120 kuwa na mshikamano. Pia aeleza umuhimu wa mwenge wa uhuru kwa sababu unaakisi maendeleo yaliyopatikana. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Haya, Dr. Mpango aeleza misingi aliyoiacha hayati Nyerere ni habari inayopatikana ukurasa wa tatu. Puma ya muunga mkono Rais Samia, habari inapatikana ukurasa wa sita. Serikali yawekeza nguvu usalama maji Victoria ni habari inayopatikana ukurasa wa 16. Mambo ya Mwalimu Nyerere asiyojulikana na watu wengi ni makala hii inapatikana ukurasa wa 12 na 13 kwenye gazeti hili. Makonda ajivunia Tanzania kuvunja rekodi ya Guinness, habari inapatikana ukurasa wa 5. Miaka 25 ni idadi ya miaka iliyotimia baada ya kifo cha baba wa taifa. TCRA yasisitiza umuhimu utupaji salama wa taka za kielektronik. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 8. Dr. Mwinyi, Rais Samia aendeleza ya hayati Nyerere Abeid Karume ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. SMZ Uswisi kukabili malaria, habari inapatikana ukurasa wa 10 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Naligeukia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari Leo, Afrika Mashariki. Jamani. Ulimi wewe. Naliangazia gazeti la Habari Leo, Afrika Mashariki. Habari kubwa inasema Samia, tusiuchukulie poa uchaguzi mitaa. Haya jamani, wapiga kura tumefikiwa. Asema utatoa taswira ya uchaguzi mkuu, aeleza umuhimu wa vijana, asema walipo yupo. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Asifu maoni ya Nyerere ni habari nyingine inayopatikana ukurasa wa 3. Habari picha hapo kama unavyoona hapo inasema Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye ibada ya misa takatifu ya kumuombea baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kanisa Katoliki, parokia ya Mtakatifu Francis Xavier Nyakahoja jijini Mwanza siku ya jana. Haya, kulia ni Rais Samia akipokea mwenge wa uhuru kutoka kwa kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Godfrey Mzawa katika kilele cha kuhitimisha mbio hizo katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza siku ya jana. Dr. Mwinyi mpatano Samia falsafa ya mwenge ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Mpango asifu misingi aliyoiacha Nyerere, habari inapatikana ukurasa wa 3. Mamia wa mzika mtoto aliyeuawa Arusha ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Askofu, mtangulizeni Mungu msilewe madaraka. Haya, viongozi mmefikiwa. Habari inapatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Naliangazia gazeti la Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema tunakukumbuka mwaka 1922 hadi 1999, miaka 25 baada ya kifo Mwalimu Nyerere wa Tanzania hawajamsahau. Falsafa zake za mwenge wa uhuru, siasa ya ujamaa na kujitegemea zaumiza watu vichwa. Watanzania wajiuliza akumbukwe siku ya kuzaliwa au siku ya kufa kwake? Swali hilo, eti baba wa taifa akumbukwe siku ya kuzaliwa au siku ya kufa? Haya, nanuku hapa, tutakapo fariki dunia kamwe msitutafute kwenye makaburi ya marumaru yaliyopakwa choka, bali tutafuteni ndani ya mioyo ya wale tuliowasaidia kuboresha maisha yao. Nuku hii ni kutoka kwa Ibn Battuta mwaka 1313 kabla ya kuzaliwa Yesu. Haya, habari kubwa inapatikana ukurasa wa 2. Tohara ya zua bala. Daktari Feki alijikusanyia fedha vijijini akijifanya mtaalamu wa tohara. Mmoja atairiwa kwa mkasi, ashonwa kwa sindano ya nguo baada ya malipo ya kuku. Imagine, kuku apata maambukizi ya tetanus na kulazimika kutumia takriban shilingi milioni 1 hadi kupona. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 15. Jamani, na nyie mkiumwa mwende hospitali bwana.
Tumwenzi Nyerere kwa kumuunga mkono raisi ni habari inayopatikana ukurasa wa 11. Mwalimu adaiwa kuua mwanafunzi kwa kipigo, habari inapatikana ukurasa wa 17 kwenye gazeti la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine. Naligeukia gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Kama we ni mnyonge usije ukasema huna gazeti, na pita nalo sasa. Linasema Rais Samia achambua sekta ya madini, asema imechangia 56% ya fedha za kigeni. BOT atenga trilioni moja kununua dhahabu kwa wachimbaji wadogo. Habari imepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti hili la Wamachinga. Habari nyingine hapa inasema Majaliwa, serikali imefanya uwekezaji mkubwa hali ya hewa. Habari inapatikana ukurasa wa 3. CEO NMB awafunda wahitimu form 4 Charlotte Secondary, ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Sera ya ujamaa na kujitegemea ilivyojenga misingi ya ukusanyaji wa mapato. Habari inapatikana ukurasa wa 9. Wanafunzi Milambo wazindua tuzo ya Nyerere, ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. CCM asasi za kiraia waahidi kushirikiana. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa inasema Dr. Samia, maono fikra za baba wa taifa zinaendelea kuishi. Asema historia yake haiwezi kutofautishwa na ya mwenge wa uhuru ambayo ni tunu ya taifa aliyowaachia wa Tanzania. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Dr. Mpango awashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa, ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Tari kuendeleza kilimo cha kulinda mazingira kuchangia usalama uchumi wa blue. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3. Habari picha hapo unayoitazama inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea mwenge wa uhuru kutoka kwa kiongozi wa mbio hizo, ndugu Godfrey Eliakim Mzava, kwenye kilele cha maadhimisho mbio za mwenge wa uhuru katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza tarehe 14 Oktoba 2024. Spika Tulia afungua mkutano wa mabunge duniani IPU Swisi, ni habari inayopatikana ukurasa wa 5. Dr. Ndumbaro aongozana na bodaboda kujiandikisha daftari la mpiga kura Songea. Ehe, habari inapatikana ukurasa wa 3 bwana. Haya, naligeukia hapa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa hapa inasema Samia ataja mafanikio vita dawa za kulevya. Asema ongezeko dawa zilizokamatwa, watuhumiwa kielelezo cha serikali kuongeza umakini. Azungumzia uendelezaji miradi uchaguzi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Rais Samia, Dr. Mpango waongoza wa Tanzania kumbukizi ya Nyerere, ni habari inayopatikana ukurasa wa 5. Dr. Nchimbi aagiza jumuiya ya CCM kushindana kwa hoja, ni habari inayopatikana ukurasa wa 5. Tanzania kuzipiku kwa rada nchi za Afrika Mashariki na Kati, ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Spika Tulia afungua mkutano IPU Swisi, habari inapatikana ukurasa wa 2. Ukatili wa kijinsia Kilimanjaro, polisi waja na mkakati mpya. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Urusi adaiwa kuwaua wafungwa wa kivita wa Ukraine, ni habari inayopatikana ukurasa wa 19. Vikundi vya ujasiriamali nguvu mpya ya kuwainua wa Tanzania, ni habari inayopatikana ukurasa wa 15 kwenye gazeti la Majira. Halafu habari picha hapa kwenye gazeti hili la Majira inasema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye picha pamoja na viongozi wa kidini mara baada ya kumaliza ibada ya misa takatifu ya kumbukizi ya baba wa taifa hayati Julius Nyerere iliyofanyika jana katika kanisa Katoliki parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri Nyakahoja jijini Mwanza. ni gazeti la Majira hili kwa Jumanne ya leo. Naliangazia gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema msitupeleke kubaya. Haya, huo ni ujumbe wa Askofu Nkwande misa ya kumbukizi Mwalimu Nyerere. Aonya viongozi kuepuka migogoro ya madaraka, ataka amani wakati wa uchaguzi. Samia akabidhi mwenge JWTZ kupandishwa tena mlima Kilimanjaro.
Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4 na wa 5 kwenye gazeti hili. Tuhuma za ubepari zilivyomtesa Sokoine ni habari inayopatikana ukurasa wa 16. Kizungumkuti kiwanda cha korosho Kisarawe. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 6. Danadana ujenzi wa vituo vya gesi asilia ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Utata asili ya neno ndafu kwa Wachaga. Hii ni simulizi ya kihistoria inayopatikana ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania kwa Jumanne ya leo. Naliangazia gazeti la Mwana Jamii, Umoja na Amani. Habari kubwa hapa inasema mrithi wa Kinana aibua mjadala, wachambuzi wadai kuchelewa kupatikana kutaiathiri CCM, wasema yaweza kuibuka makundi 20-25. Manispaa ya Iringa yaondoa sintofahamu kituo cha mabosi cha mabasi. Ulimi jamani. Kituo cha mabasi Igumbilo ni habari nyingine inayopatikana hapa. Kunradhi NCAA. Haya, hili ni gazeti la Mwanajamii, Umoja na Amani. Haya, Samuel Molen Mo anasema dada vipi? Na kuambia mimi niko poa sana. Karibu sana kwenye kipindi cha Amka na Imba nasi, twende pamoja hadi tamati. Naliangazia gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa inasema Dr. Samia, mwenge umetekeleza falsafa. Kiswahili wewe. Asema historia yake haitofautishwi na Mwalimu Nyerere. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi, maono ya baba wa taifa yanatekelezwa kwa vitendo. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Ujio wa Mufti Menki umeitangaza Zanzibar, Hemedi. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Watu 20 wajeruhiwa kwa ajali ya treni Misri ni habari inayopatikana ukurasa wa 9. Waziri Pembe awasisitiza vijana kujikita kwenye tehama. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Haya ni magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo, kurasa za mbele.